Habari za usubuhi. Kwa jina naitwa Rashid Mwinyi Rashid, ni mnufaika wa mradi wa Feed the Future Tanzania Advancing Youth USAID, lakini pia ni mjumbe wa baraza la ushauri la mradi wa Inua Vijana ambao wanafadhiliwa na watu wa Marekani, yani USAID. Kwa niaba ya Feed the Future Tanzania Advancing Youth USAID, nachukua fursa hii kuwakaribisha washiriki wote katika jukwaa hili. Nashukuru sana shirika la maendeleo la watu wa Marekani kwa kuona kuna haja kubwa ya kutusupport sisi vijana katika maisha yetu ya kila siku. Kwa kweli tunashukuru sana na tunaomba muendelee kutusupport na msichoke katika kutoa support. Sasa ni wakati wa kuongea na mgeni wetu, dada Rebecca Gyumi. Dada Rebecca Gyumi ndo mgeni wetu wa leo, ni kiongozi shupavu, manake huwezi kuwa kwenye jukwaa hili kama si kiongozi makini na ambaye unaweza katuletea faida kubwa sisi. Dada Rebecca ni mwanzishaji and na pia ni mkurugenzi mtendaji wa Msichana Initiative. Msichana Initiative ni taasisi ambayo inashirikia wanawake, lakini kikubwa zaidi dada Rebecca ambacho anaweza kujivunia yeye mwenyewe na taifa kiujumla linajivunia ni kwamba ameweza kuipeleka mahakamani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kupinga sheria ambayo inamruhusu kijana ama mtoto wa kike mwenye umri miaka 14 kuweza kuolewa. Hivi sasa tunavyoongea hapa kwamba dada Rebecca aliweza kushinda kesi hiyo, na kwa sasa kijana mwenye umri kati ya miaka 14 hawezi kupata ndoa hadi afikie miaka 18. Pamoja na hayo, ana mambo mingi ambayo makubwa ameweza kuyafanya na singependa kuyaongelea kwa sababu naweza nikautumia muda wote huu bila ya kumaliza. Kwa hiyo dada Rebecca, karibu sana kwanza, lakini kabla ya kuichukua hii microphone ambayo nipo nayo, wakati unajitambulisha tungependa kujua wewe hasa ni nani, unatokea wapi, safari yako ya elimu ilikuwa vipi, lakini unajishughulisha na nini, na masuala yote ya harakati zako za maisha tungependa kuyaelewa kiufupi zaidi. Dada Rebecca, geni wetu, karibu. Asante sana Rashid. Habari za asubuhi jamani, na tumai wote tuko vizuri. Nimefurahi sana kuwepo na nyie asubuhi ya leo, na niseme ni heshima kubwa sana mmenipa kunialika katika jukwaa lenu, na kama ambavyo jukwaa limeandikwa ni jukwaa pia la mwanzo kabisa, ndio la kwanza. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana, na washukuru sana vijana wenzangu kwa kunipa hiyo heshima ya kushirikiana na nyie machache kuhusiana na yale ambayo nayafanya, na naamini tutakuwa tuna muda mzuri tu. Kama ambavyo kaka Rashidi ameniuliza, naomba nijielekeze, ingawa alikuwa ameshaanza kunitambulisha kidogo, kwa hiyo natumaini sitapata kazi sana. Mimi ni Rebecca Gyumi, ni mwanzilishi na mkurugenzi katika shirika la Msichana Initiative, shirika ambalo linafanya kazi ya masuala ya kutetea haki za wasichana. Tunaangalia changamoto ambazo zinawanyima wasichana fursa ya kupata elimu na kufikia uwezo wao, na kuangalia suluhisho pia ya changamoto hizo. Tunafanya kazi na wasichana moja kwa moja, serikali, jamii na mifumo ambayo inatekeleza sheria hizi. Pia mimi napenda kujiita ni mwanaharakati wa haki za wasichana, lakini vile vile ni mtu ambaye ninapigania maendeleo kwa ujumla wake, lakini nikiangalia masuala ya jinsia zaidi. Na pia napenda kujitambulisha kama ni mfeministi wa Kiafrika ambaye ninaamini katika usawa, ninaamini katika nafasi ya wanawake na wasichana kwenye jamii yetu. Na pia ni moja ya watu waliopokea tuzo ya Umoja wa Mataifa mwaka 2018 ya masuala ya haki za binadamu. Mimi ninatokea wapi, au nilianzia wapi, sio niseme nimetokea wapi? Mimi nilizaliwa Dodoma. Kuna sehemu moja pale inaitwa Magorofani ndio nilipozaliwa, na nime
kulia na kusoma mpaka elimu ya sekondari, kwa maana kidato cha kwanza mpaka cha nne hapo hapo Dodoma, lakini kwa maana ya kabila mimi natokea Singida. Na kama nilivyosema, nimesoma shule ya msingi na sekondari Dodoma, baadaye nikaenda kusoma kidato cha tano na cha sita katika mkoa wa Morogoro kwenye shule inaitwa Kilakala. Na baadaye baada ya kumaliza kidato cha sita, nikaenda kuchukua degree yangu ya kwanza katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa mimi pia ni wakili kwa maana ya fani. Na kwa maana ya kazi, na nimetokea katika maeneo gani, nimekuwa nimejitolea kwa muda kidogo katika shirika la Femina, ambalo ni naweza nikasema ni shirika la vijana linalotumia mawasiliano au masuala ya strategic communication, mawasiliano ya kimkakati kwenye kuhamasisha masuala ya vijana hapa Tanzania. So nimejitolea Femina kwa mwaka mmoja kabla sijafanya nao kazi kwa muda kazi za muda mfupi wakati niko chuo, kwa muda wa miaka minne yote wakati niko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na baadaye wakaniajiri baada ya kumaliza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mpaka mwaka 2015 ambapo ndio nilimaliza kazi na Femina, kwa sababu tulikuwa tumeanzisha msichana, na kuanzia 2016 mpaka sasa hivi niko na Msichana Initiative full time. Ninachofanya, well, kazi yangu ni masuala ya utetezi, naweza nikasema kwa ujumla utetezi wa haki za wasichana, haki za wanawake, lakini vile vile katika maisha binafsi mimi ni mke wa mtu, nina watoto watoto watatu, sio kutoka kwenye tumbo langu, lakini tunasema tuna experience motherhood tofauti, kwa bado ni watoto wangu na ninawatreat kama watoto wangu kabisa, na napenda kuwatambulisha kwa namna hiyo kwamba nina watoto watatu na wote ni wa kike. So how lucky I am, how lucky am I, yeah? So kwa kifupi tu naweza nikasema huyo ndo mimi, na naamini kuna mengine mengi kuhusiana na mimi tutaendelea kufahamiana kwa kadri tunavyoendelea kuongea. Asante dada Rebecca kwa kutupa wasifu wako mfupi tu kuhusiana na wewe, lakini pia sasa ningekuuliza swala jingine. Kwa nini labda uliamua kuingia katika harakati za utetezi hasa kupinga ndoa za mapema? Okay, labda niseme ninahusianisha sana mwanzo wangu wa kwa nini nimejikuta kwenye harakati hizi na vipindi vya maisha, safari niliyopitia, na namna ambavyo nilikuja kujifunza kuhusiana na nafasi ya mwanamke na mtoto wa kike katika jamii yetu. Tangu wakati niko nyumbani, nakuwa naenda shule, nilianza kugundua mapema sana kwamba namna ambavyo watoto wa kike na wa kiume wanalelewa, wanakuzwa sio sawa, na fursa ambazo anapewa mtoto wa kiume kuanzia kwenye ngazi ya familia na namna anavyoonekana na uwezo wake na namna atakavyokuwa baadaye haziko sawa. Na ninaweza kukupa mfano tu, nilianza kuwa naweza kusema mbishi kwenye namna ambavyo wanaume na wasichana wanakuwa treated katika maisha yangu mwenyewe tu binafsi. Nilikuwa sipendi kwa nini mimi nikitaka kwenda labda kwa marafiki zangu, tunaenda labda sijui kuna kitu gani tunafanya pamoja, babangu alikuwa ananitaka niombe ruhusa si chini ya wiki mbili, hataki umuombe tu siku hiyo au siku chache zimebaki ndio akuruhusu. Lakini kaka yangu ambaye aliniachia mimi anaweza akaondoka asitoe taarifa, akarudi hata usiku saa 4 na mama atamfungulia. Kwa mimi hiyo tayari nilikuwa naona mbona kama sio sawa. Kama sisi wote ni watoto na baba ana wasiwasi kuhusiana na usalama wetu, basi kwa nini kakaangu yeye huwa haombi ruhusa? Kwa hiyo kuna vitu tu unaweza kuona ni vidogo, lakini mimi naamini tayari vilikuwa vimeshaanza kuweka ile consciousness kwamba kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo nilipokuwa naenda shule pia, pamoja na kwamba sisi hakukuwa na upendeleo kwamba watoto wa kike wasiende shule wa kiume waende, lakini niliona tayari kwamba mimi sikuwa sawa na jamii na familia nyingine nyingi, kwa sababu wengi ya rafiki zangu walishindwa kuendelea na shule. Wengi unakuta walifika level fulani wakaonekana kwamba hii inatosha, endelea na mambo mengine au unaweza ukaolewa. Kwa ni vitu ambavyo vilikuwa vinaniudhi, vinanikera. Lakini naweza nikasema baadaye nilipopata nafasi
ya kujifunza kupitia majukwaa makubwa ikiwemo Femina. Niliweza kuenda kwenye jamii nyingi zaidi za Tanzania, nikajifunza zaidi kuhusiana na masuala haya na changamoto ambazo zinawarudisha wasichana nyuma, lakini uhusiano wake wa hizi changamoto kwenye picha kubwa ya nchi yetu, kwenye masuala ya uchumi, kwenye namna ambavyo familia zinashindwa labda kupanga familia zao, kwenye namna ambavyo watoto wanashindwa kupata nutrition kwa sababu tu ya ukweli kwamba msichana au mtoto wa kike ameweka katika level fulani. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo vitu vilini ground sana na vikaendelea kunijenga ile hamasa yangu ya kusema I will need to make a difference. Na nafikiri ndio vimeendelea mpaka leo kunifanya nione kwamba kama sio mimi ni nani. Kwa hiyo kama mimi vitu vinanikera, basi niwe sehemu ya kuona kwamba tunatengeneza picha tofauti ya uwezo na nafasi ya mwanamke na mtoto wa kike kwenye jamii yetu. Asante dada Rebecca. Nadhani utamu umeanza kutoka kutokana na hayo maswala mawili ambayo nimekuuliza, lakini vijana na wao unaona hapa wote wanataka kuuliza maswala. Nisipoteze muda, niwaruhusu sasa waweze kuuliza, na muona Eunice yupo tayari hapo kutaka kukuuliza swala. Eunice, karibu kuuliza swala. Asante Rashidi. Yeah, kipekee nimefurahi sana kukutana na dada Rebecca, nimefurahi sana, lakini pia nimefurahia historia yako. Ni kweli hayo unayosema, hamna usawa kweli kwenye jamii kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume, na wazazi ndivyo wanavyotutreat hivyo. Lakini mimi nina swali da Rebecca, kwa historia inaonyesha ni kwa namna gani umeweza kufanikiwa kushinda hiyo kesi ya kubadilisha umri kutoka miaka 14 mpaka miaka 18 kwa binti wa kike kuozeshwa. Maana yake umeweza kushinda kesi ya ndoa za utotoni kisheria. Na vipi kuhusu jamii? Jamii imelipokeaje swala hili, au umechukua hatua gani kuhakikisha hii jamii inakubaliana na yani inakubaliana na hili swala kwamba sasa tuozeshe watoto ndani ya miaka 14, tunaanza kuozesha watoto wetu ndani ya miaka 18, na ukizingatia jamii zetu za Kiafrika zinazo mila na desturi, maana yake kuna ni nini, hatua ipi umechukua mpaka na jamii nayo ikaweza kuelewa swala hilo? Asante. Asante sana Eunice, nashukuru sana kwa swali lako zuri. Labda niseme tu mapema vijana wenzangu kwamba kwenye masuala kama haya tunapoangalia mabadiliko ya jamii, siku zote tusio tunayaona kama ni tukio. Yaani kama vile tumeenda tumewasha na kuzima mwenge, ingawa hata mwenge pia una process kwa sababu unakimbizwa kwenye mikoa mbalimbali. Kwa hiyo hivyo hivyo na mimi kwenye mchango huu tuliofanya kwa pamoja, kwa sababu inawezekana tukawa tunaona Rebecca kama jina pale mbele, lakini niseme kwa kweli hii ni team effort. Mimi nilikuwa na wenzangu colleagues msichana, nilikuwa na mawakili, yani tulikuwa wengi, lakini niseme tu hii kwetu tunaona kama ni mchakato, kwa maana ya kwamba sheria peke yake tu haitoshi. Sheria inaweza ikawa mwanzo mzuri sana wa kuset stage ya kusema tunaendaje mbele kwenye kumaliza masuala ya ndoa za utotoni kwenye jamii yetu. Na tena naomba niseme kingine mwanzoni kwamba tunapokuja kwenye huo mchakato, hakuna mtu yoyote wala kikundi cha watu wanaoweza peke yao kumaliza ndoa za utotoni. Kwa hiyo huu mchakato unatuhitaji wote. Mimi, Eunice, wewe hapo, Aisha, Neema, kila mmoja wetu kila siku anajiuliza, mimi katika jamii niliyopo ninafanya nini kuhakikisha wasichana wanalindwa na hawaozwi? Kwa sababu nikijiweka hapa kama mimi ndo shujaa wa hili, ni uongo, hatufiki kokote. Inatuhitaji kila mmoja wetu. Kwa labda tu niseme sisi kwa upande wetu kwenye kuchangia, labda tunafanya nini ili kuhakikisha kwamba sio sheria tu, lakini na jamii nayo ina hamasishwa. Kwa labda niseme hata wakati tumeenda mahakamani, pamoja na process ya mahakamani iliyokuwa inaendelea, tulikuwa tunaendelea na masuala ya uchechemuzi na mobilization katika ngazi ya jamii. Kuna majukwaa ya wanajamii ambayo tulikuwa tumeyahamasisha kuanzishwa,
kama sehemu ya kumodo namna ambavyo jamii ikichukua ili swala ikaenda nalo lenyewe inaweza ikawa champion wa kumaliza ndoa za utotoni. Kwao tuna majukwaa tulianzisha yanaitwa Msichana Cafe ambayo ni majukwaa ya community champions kwa ajili ya community led action, na ni wanajamii ambao wao wameshaelewa kuhusiana na nafasi ya mtoto wa kike, kuhusiana na madhara ya ndoa za utotoni. Wao wamekuwa frontline mobilizers wa kusema ndoa za utotoni hatuzihitaji kwenye kata yetu, hatuzihitaji kwenye kijiji chetu. Lakini kupitia wao pia, na nimesikia kuna watu wako kwenye kamati zile za mtakuwa za kupinga ukatili kwa mwanamke na mtoto, wamekuwa kama whistleblowers. Wakisikia kuna mtoto anaozwa, wanatoa taarifa katika mifumo stahiki. Either ni police gender desk, either ni watu wa ofisi za mtendaji au ni mwenyekiti wa kijiji, wanashirikiana kuhakikisha wanastopisha hayo matukio. Lakini vile vile tunafanya kazi ya kujengea wasichana uwezo, kwa sababu to tell you the truth, kama wasichana wenyewe hawatajua kwamba hizi ndoa zina tatizo kwao, sisi tutabadilisha sheria, sisi tutahamasisha wanajamii, lakini ukija kwa wasichana wenyewe, kwa sababu tayari ile gender norms, tamaduni za kijinsia zimewajenga kuamini ndoa ndio inakutafsiri wewe ni msichana bora, watataka kuolewa wakiwa wadogo. Kwa lazima pia na wenyewe wawe sehemu ya mabadiliko. Kwa tuna platform za wasichana shuleni na nje ya shule ambao tunawajengea uwezo. Na mwisho kabisa tunafanya kazi na hizi kamati ambazo nimesikia pia vijana wenzangu hapa kuna wachache wapo kwenye hizo kamati, ili kuhakikisha pia mifumo ya ufuatiliaji katika maeneo ambayo tunafanya kazi, kwa sababu kwa sasa hivi hatufanyi kazi kwenye mikoa yote. Tuko kwenye mikoa 6 ya Tanzania: Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, Shinyanga, Tabora na Pwani Bagamoyo. Kwa hiyo kuhakikisha pia kamati zinashirikiana kwa ukaribu kabisa na jamii, lakini pia zinaweza kuwezeshwa kufahamu uwezo wao, kwa sababu we also know kamati hizi nyingi bado hazijajengewa uwezo, maeneo mengine hata hazijaanzishwa. Kwa hiyo imekuwa pia kazi yetu kuona katika maeneo ambayo hazijaanzishwa tunazianzisha, katika maeneo ambazo zipo basi tunajengea uwezo ili ziweze kufanya kazi na kuhakikisha basi tunaweza kutokomeza ndoa za utotoni. Kwa hiyo ni to sum it up, labda niseme kwa kweli tunahitaji approach ambayo ni multisectoral, kutoliona swala la ndoa za utotoni kama ni swala la elimu tu ya mtoto wa kike. Tuliunganishe pia na masuala mengine: afya ya msichana inakuwaje, uchumi wa nchi yetu unaathirika kiasi gani na masuala ya ndoa za utotoni. Na hilo linahitaji kila mmoja wetu, wanajamii, serikali, private sector, everyone including nyie pia vijana ambao mko frontline kwenye kumobilize wengine kwenye jamii. Kiukweli Darebeka, majibu yako yanaridhisha na yanatutia nguvu kwa kweli kama vijana. Na ni kweli kwenye jamii sidhani kama tunategemea tu kwamba Rebeka ndio aweze kusimama kwenye jamii na kuweza kuelimisha. Nafikiri hata sisi vijana pia hii tuguse kwa upande mwingine, hata kwa kulingana na shughuli zetu tunazozifanya, pia tuweze kujihusisha pia kuwasaidia hawa wengine ambao tunao watoto wa kike wanaingia kwenye ndoa wakiwa na umri mdogo kwenye jamii zetu. Tungependa kukaribisha maswali mengine. Asante sana. Asante kwa fursa hii ya kuweza kumuuliza dada Rebeka maswali. Kwa kweli dada Rebeka, historia yako nimetokewa kuvutiwa zaidi sana na historia yako, na zaidi nimeipenda sana ile mifano ambayo umeitoa. Kwa kweli ni mifano ambayo ipo katika jamii za kawaida, hata sisi wenyewe tuna experience sana tu, na hii imezidi kutufungulia njia kwa kumbe wanawake tunaweza kusimama, tunaweza kujisimamia wenyewe na kusimamia haki za wengine. Asante sana, na historia yako kwa kweli imekuwa kama ni chanzo cha kuweza kufanya mabadiliko katika jamii zetu. Lakini swali langu linaenda katika ile historia ya kuipeleka serikali mahakamani. Kwa kweli miongoni mwa vitu ambavyo umevielezea, ambavyo nimevisikia kuhusu wewe, kile ni moja wapo ambacho kimetokea kunivutia zaidi, ni kwamba kile kitendo cha wewe kuwa na uthubutu wa kuona kwamba kuna tofauti, kuna kitu ambacho hakipo sawa katika serikali, na unaweza wewe na pamoja na wenzio kukiondosha na ukahakikisha kwamba unaisimamia ile kesi mpaka umri ukabadilishwa kutoka miaka 14 mpaka miaka 18. Na hivyo, yani
Kwa hiyo swali langu yani zaidi nataka kujua na ninatamani kwa nini yani ule ujasiri ambao mlifanya wewe pamoja na wenzio mliutoa wapi? Yani natamani kujua ni wapi hasa ule ujasiri mliutoa kufanya vile. Okay. Swali zuri sana Sharifa. Ujasiri tuliutoa wapi? Kwa kweli ni swali zuri. Afu sijui ipi kweli tuliutoa wapi ule ujasiri. Yeah, lakini labda tu niseme mimi nahusianisha sana kazi ambayo tuliifanya kwa kweli na mambo mengi. Lakini kibinafsi naweza nikasema kwamba mimi kwenye kukua kwangu naamini malezi ambayo mama na baba yangu walinipa bila kujua yalijenga sana uwezo wangu wa ndani. Hata nilipokuwa nabishana na baba yangu kwa nini anatutreat tofauti mimi na kaka yangu, na baba yangu kunipa ile fursa ya kuelezea bwana sijui nini bila kujua alikuwa ananijenga katika yani hakunizima kuniambia wewe kutoka usinyongeleshe. Pamoja na hayo yote, yani ile nafasi kwamba nilikuwa naweza bado kuwa na platform za kuongea na wazazi wangu wakanisikiliza, kuwa na kitu fulani sikielewi nikawauliza wakanijibu. Mimi naamini kabisa kilinijenga sana kuamini namna yangu mimi ya kuona vitu, kama kuna kitu sikielewi nataka kukihoji naweza nikafanya hivyo. Na ninasema malezi makusudi kwa sababu I could easily say labda kwenye process ya maisha labda nilishika position mbalimbali za kiuongozi wakati niko shule, kwa labda tayari zilianza kunijengea ujasiri, lakini mimi naomba ni admit kwamba naomba narudi kwenye ngazi ya familia kwanza, kwa sababu tayari wazazi wangu walikuwa wananipa mimi jukwaa la kujieleza, la kuhoji, la kuonesha uwezo wangu hata katika maeneo ambayo hatukukubaliana na wakahitaji kunielekeza. Kwa hiyo ili nurture my inner confidence kwamba mimi ninaweza, naweza kuhoji, it's fine. Lakini vile vile kwenye kukua naweza nikasema namna ambavyo nilikuwa ninathubutu pia hata kuona fursa, kuzichangamkia, kwenda kuwania uongozi kuanzia shule ambayo nilikuwepo sekondari ile ya kata. Niliona mazingira nikaona sio mazuri, nikasema we need to do something kama wanafunzi. Tutafanyaje? Nahitaji kuwa kwenye position ya uongozi. Nikagombea, wanafunzi wangu wakaniamini, wakanipa uongozi kama head prefect, tukafanya kazi pamoja. Kwa hivyo vyote vilikuwa vinanijenga mimi na haiba yangu na namna ambavyo nafikiri, ndo hata ilipokuja sasa kwenye swala la kusema tunahitaji kuchallenge, hivyo vitu vyote naamini vilichangia. Kingine naweza nikasema ni uzoefu ambao niliupata kwa kujifunza masuala na changamoto ambazo wasichana wanapitia hasa linapokuja swala la ndoa za utotoni. Kwa sababu pia ni ngumu kupata ujasiri kama hauna fact. Kama hauna haufahamu undani wa hilo swala, ni ngumu pia kuwa na ujasiri. Kwa mimi naamini pia ile exposure niliyopata ya kuenda maeneo tofauti, ya kujifunza, hata ya kusoma sheria pia. Kwa sababu kupitia elimu niliyopata pale UD na kipindi hicho tunafundishwa na Profesa Kabudi ambaye sasa hivi ni waziri wa mambo ya nje, alikuwa tayari anatujengea ile kwamba hivi sheria ina matatizo gani, unaona eh? Kwa hivyo vyote naamini vilianza kunijengea uwezo conceptually kwamba something is wrong here. Na nikirudi huku kwenye harakati za mashirika ya vijana, naenda kuona vijana wenzangu wanavyopata shida nikiwa ni mtangazaji wa Femina, tunaenda kwenye masuala ya ndoa za utotoni, napata pia kuelewa kumbe hawa ndoa wasichana sasa tukisema wanaolewa sio tu namba, ni hawa, ni huyu Alima niliyokutana naye Mtwara. Ni huyu Rose niliyokutana naye Shinyanga, unaona eh? And then baadaye nafikiri sasa naweza nikasema pia ni ile sio niite asira nzuri. Unajua sometimes kuna vitu vinakukera. Kwa hiyo mimi naamini pia ile kuwa enraged kwamba this is has been ongoing. Uchechemuzi umekuwepo for a long time. Serikali pia imekuwa inatoa hata ripoti kupitia hizi tume maalum zilizoundwa na wakiidentify sheria ina tatizo. Kwa nini hakuna kitu kinachofanyika? Kwa hiyo nilikuwa na ile pia enragement like naona things are not going as fast as they're supposed to. Kwa hiyo na hapa napenda kumquote pia Mandela
huwa mara nyingi anasema, kuna msemo mmoja anasema, ujasiri sio kukosekana kwa hofu, sawa, lakini ni the triumph over it, kwamba unapoweza kuipinga ile hofu na ukaishinda, ule ndio ujasiri. Kwa hiyo nikisema ni hata nilipoenda mahakamani kwamba unaweza kuita ujasiri, simaanishi kwamba hofu haikuwepo, lakini sanyi, ile hatua ya kusema nitaenda anyway, hata kama leo nina sababu zote za kufikiria labda sitakiwi kwenda, nitaenda, ule ndio ujasiri. Na huo unachangiwa na vitu vingine ambavyo ndo nitamalizia. Support system. Nilikuwa na mawakili ambao kila siku tukionana wananipa nguvu, wanasema we will do this. Nilikuwa nina familia ambayo inasema you got this. Kama tumekuona na tunajua nia yako thabiti, usiwe na wasiwasi, nenda. Na kipindi hicho ambaye ndo mume wangu alikuwa bado tu ni boyfriend, yeye ndo asubuhi hata nikisahau anasema kesho nakupitia, tunaenda mahakamani. Una session usisahau. Kwa naamini pia support system ilinisaidia sana kuweza kuonesha ule ujasiri wangu kwa kiasi ambacho labda kilionekana. I hope nimejibu swali lako Sharif. Naona mkono wa Obadia hapa. Obadia, karibu. Asante, nakushukuru dada Rebecca kwa jitihada zako zote ulizoweza kuzifanya katika nchi yetu. Mimi ni fundi seremala, kupitia mradi wa USAID Feed the Future niliweza kukopa fedha, vikundi vinavyosimamia na Feed the Future niweza kukopa fedha na nikaanzisha karakana yangu ya useremala. Mpaka sasa nimefanikisha kuajiri vijana watatu na niko na wanafunzi watano ambao nawafundisha. Lakini nitaka niseme kwamba vijana wengi wanakuwa na ndoto ya mafanikio, lakini wanakosa kitu cha kwanza, kujiamini. Kitu cha pili, wanakosa mitaji. Je, nataka niulize hapo, una mpango gani kwa vijana ili kuweza kuwasaidia kupata mitaji na mikopo kwa ujumla? Asante Obadia kwa swali zuri, lakini niseme tu masuala ya mikopo kwa kweli ni very complex, and I don't want to sound like a politician here, kwa sababu najua ni masuala sana ya mifumo. Sisi katika level yetu zaidi nzuri tukasema tunaweza kuangalia namna ya kufanya uchechemuzi ili kuangalia masuala ambayo yanawafanya wa vijana wawe nje kwenye mifumo hii ya kupata mikopo, kwa sababu ukweli ni kwamba mifumo ya kupata mikopo kwa vijana haiko rafiki. Inahitaji collaterals kubwa sana, dhamana ambazo unakuta vijana wengi kwa level zao, kama ulivyosema wewe ni fundi seremala, it's impossible, haiwezekani. Kwa hiyo mimi nafikiri sio tu kazi yangu, lakini hizi ndo ajenda sasa. Sisi vijana inabidi tuwe tunaunganika kwenye ajenda kama hizi. Kwa sababu tukiunganika katika ajenda kama hizi, ni rahisi kuishawishi serikali kubadilisha hii mifumo. Kwa mimi labda nirudishe tu kwako kaka Obadia. Tupeane kazi ya kusema tunafanya nini kwa pamoja. Tutaandika petition, tutaandika barua, what is it that we need to do ili kusema kwamba vijana, kwa sababu tumeshaona unachokusema is a fact, kwa vijana wengi mikopo ni shida. Kwa hiyo tu labda niseme mimi nafikiri kuna nafasi ya uchechemuzi, lakini namna gani tunaweza tukafanya, inahitaji vijana sisi kwanza tujiunge na tupaze sauti yetu kwa pamoja ili tuweze kusikilizwa na matakwa yetu. Asante, asante sana dada Rebecca. Bila kupoteza muda, nikaribishe pengine swala la mwisho kwa sasa, ambaye nataka kuuliza swala la nyongeza. Namuona dada Subira. Dada Subira, karibu. Asante kaka Rashidi. Mimi naitwa Subira kama nilivyojitambulisha hapo awali. Mimi nimesoma umbali wa kilomita 3 katika shule ya msingi na sekondari. Nikawa nimekumbana na vitisho vingi, barabara mbovu, unapita mapolini. Sasa katika kunani kwenye historia ya dada Rebecca, mwaka 2012 niliona alianzisha kampeni ya kuchangia kujenga hosteli za watoto wa kike. Ningependa kujua, je, alifanikiwaje na ni mbinu gani alitumia ambayo naweza nikaitumia kijana kama mimi kufanikisha maendeleo katika jamii yangu. Asante. Tulifanya hiyo kampeni lakini kwa kushirikiana na taasisi ya kiserikali inaitwa Tanzania Tanzania Education Fund, ambayo ina mobilize fedha kwa ajili ya ku address changamoto za elimu
hapa Tanzania. Tanzania Education Authority, sorry, sio fund. Niseme tu ule mradi ulikuwa umelenga mikoa nane ambayo ilifikiwa kwa ujenzi wa hostel. Labda mbinu gani ambazo unaweza ukazitumia ni kuona pia katika level yako unaweza ukashirikiana vipi na serikali za level ya kijiji au level ya wilaya kuweza kuanzisha labda project kama hiyo unaosema tungependa labda kuanzisha kama vijana kuchangia kwenye kumobilize rasilimali pesa ili kuweza kujenga hostel katika eneo ambalo labda lina changamoto. Kwa sababu hicho ndo tulichofanya sisi. Nilienda mimi lakini nikasema nitaleta wanawake wengine ambao naamini wana influence. Kwa hiyo niliwashawishi wakina Faraja, Nancy, nani, tukaenda pamoja, tukahamasisha sasa rasilimali kwa Watanzania. Kwa sababu ilikuwa rasilimali zitoke kwa Watanzania. Kwa hiyo nafikiri pia ni kitu unachoweza kufanya katika ngazi yako ya wilaya au kata uliopo kwenda kusema sisi kama vijana na wananchi tunapendekeza tuanzishe donation drive ambayo itaweza kusaidia kujenga hostel na resources sio lazima ziwe pesa. Katika level ya kijiji inaweza kawa hata nguvu kazi, kwamba serikali inaweza kusema sisi tuna hela lakini sisi wananchi tutachangia nguvu kazi kujenga. Hiyo yote inaweza kawa ni namna nzuri ya kuanza. Na nataka niulize swala lakini unijibu kwa uchache sana. Unaonaje vijana hawa ambao wamekuwa nawe na vijana wa Tanzania kiujumla kuanzia mwaka 2020 kwenda mbele, kuna mabadiliko gani? Mimi niseme tu kwanza, yani kwa ujumla wake Rashidi, vijana ikiwemo nyie ambao nimesikia pia na story zenu, wana ari sana kubwa na utayari wa kushiriki kwenye kujiletea maendeleo yao binafsi na maendeleo ya jamii yetu. Na tunaona vijana wako kwenye uongozi wa sekta binafsi kama nyie, kuna watu nimewasikia hapa, kuna watu wako kwenye uongozi wa zaki ikiwemo sisi, uongozi kwenye siasa na uongozi kwenye maeneo mbalimbali hata binafsi kujiongoza kufikia ndoto zao. Mimi niseme tu kwamba nafikiri kwa muktadha wetu kuna masuala kama manne hivi tunahitaji kuyaddress ili yafanywe kazi. Nitayataja tu. Nafikiria swala la kwanza ni lazima tuweze kuzisemea zile sheria ambazo zina bana ubunifu kwa vijana, kwa sababu sasa hivi ni tuko kwenye maendeleo ya kiteknolojia. Kwa kama tuna sheria ambazo zinafanya vijana wasiwe wabunifu, lazima tuzisemee ili vijana waweze kufanya kazi vizuri zaidi. Lakini vile vile tuangalie sera wezeshi kwenye masuala ya mikopo kama nilivyosema mwanzo, lakini vile vile uchumi jumuishi utakaoleta ajira nyingi kwa vijana. Na mwisho labda tuangalie pia siasa za vyama kwa kiasi gani zinawaweka vijana kwenye nafasi za maamuzi. Na mwisho kabisa, vijana lazima wawe resourced. Kwa hiyo tuweze kuhakikisha rasilimali zinafika kwa vijana ili waweze kufanya maendeleo makubwa. Neno moja la kufungia, dada Rebecca. Nawapenda jamani, tuendeleze kazi, tufanye kazi kwa pamoja, ushirikiano ndo kila kitu. Wanasema collaboration is the new competition. So let's collaborate. Okay, asante sana kwa kweli, tunajivunia sana na tunajutia kuchelewa kupata wewe kuweza kushare maono yako haya mazuri ambayo umeweza kutupatia. Kwa niaba ya USAID, Feed the Future Tanzania Advancing Youth, napenda kuwashukuru nyote kwa kuwa pamoja na kuweza kuleta majadiliano yenye tija. Hadi hapo niwatakie mchana mwema. Asanteni.